yangu nawapenda sana. Leo napika pilau yenye haina nyama, pilau simple ya dania. Si eti mtu aseme ni lazima nyama, hapana. Leo ni pilau simple ya dania. Nawapenda sana, karibuni sana kwa Amina Kitchen. Jina yangu, nimeweka mafuta yangu vijiko kama tano hivi. Dania yangu ndio hii nimeisaga, natumia vijiko zangu vitatu. Ni dania tu yenye nimeisaga. Sasa naipatia kama dakika mbili hivi karanga. Mafuta yangu ni mingi kidogo, kwa sababu mimi mchele naye tumia inaitwa alfanjam, inahitaji mafuta. Kisha leo sieki spices za aina nyingi, naweka spices kidogo sana. Hii ni curry powder, hii ni turmeric powder, hii ni black pepper, sorry, na hii ni cubes, na hii ni nani, kitunguu saumu na ginger pamoja nimeweka. Sote tunaziweka pamoja. Nitaweka chumvi, lakini chumvi sitaweka mingi, nitaweka kijiko moja juu ile cubes ya nimeweka cubes mbili ni chumvi tu. Nitaweka chumvi kijiko kimoja. Kisha nimesahau niko na mchele wangu hapa. Naitwa Zamzam na nimepima vikombe vitatu tu vyenye nitatumia kwa siku ya leo. Kumbuka nilisema vikombe tatu ya mchele ni hii jug. Ni vikombe sita ya maji. Hivyo tutaipatia kai ichemke, kisha tuweke mchele wetu. Mchele yangu ndio ninamimina maji yangu yalichemka. Kwa hiyo tuifunike tena, tungoje maji yakauke. Leo natengeneza pilipili, lakini pilipili yangu mahitaji yake leo ni tofauti kama ile ya wiki ile nyingine. Leo niko na kitunguu nyeupe, nimekata kitunguu moja nyeupe. Niko na pilipili nne hapa. Niko na ndimu tatu. Na sitaweka yote, lakini nitaweka kiasi. Niko na nyanya mbili. Niko na chumvi kidogo moja. Vinegar ni option. So, kwa sababu
sababu mimi huwa na sipendi pilipili mingi, nitaweka tu mbili. Wewe ukipenda unaweza weka zaidi. Lakini kwangu mimi naweka mbili. Kisha naweka nyanya zangu. Kisha naweka ile chumvi yangu. Kisha naweka ndimu yangu. Kumbuka tulisema vinegar ni optional. Mimi hupenda vinegar sana kwa kachumbari yangu, kwa kila kitu changu. Nimetumia vifuniko viwili. Leo si karanga. Leo tunaikula ikiwa hivi hivi. Kula na pilau, kula na maharagwe, kula na dengu, chochote kile utakuwa nacho karibu. Leo natengeneza salad ya kulia kachumbari. Mahitaji yangu: nyanya mbili, ndimu moja ambayo nimekamua tayari, chumvi kijiko kimoja kidogo, kitunguu nyeupe moja, vinega yangu ndio hii hapo, kiukamba yangu ndio hii hapa moja, na hii ni saladi yangu moja ndogo. Sasa tunaanza. Kida mi upenda salad. Salad ni mzuri, unaweza kula na chochote kile unakipenda. Ni cucumber. Kitunguu. Thank you.
Nyanya. Kisha naweka chumvi yangu ile. Naweka ndimu yangu. Naweka vinegar yangu. Naweka vifuniko vitatu. Ukipenda unaweza weka zaidi. Karibuni sana. Nimepika pilau yangu, pilipili yangu, saladi yangu. Naomba wenu wataipenda wote, najua mtaipenda wote, msubscribe na mlike. Nawapenda sana, karibuni sana.